ituarele ya tuwa tuile mwalimu rogo ere na idhada tu. Ate Nyeri County ni IUDA kumanyoba oginya vigira. Na hamu enoguo, tonyite baru. Tushokerie gado, wamatika, todo ni aona niliajira, ate zini watu. Wa kimahore mwega, kimahore, UDA, pato, juge marituali Patrick Muriuki. Na uko kimahore, tuwa ugane tulegete kuhaya. Gide motiwe ele kuduwe. Nimoke na duwa kimahore. Nimoke na dere haruta uko. Demorehe. Na atibia demesho kerie gado. Tairi ya ikule haruta uko. Mwagi hiya. Anake demesho kerie gado. Nekuwa wakini ya kanini kule bara kimahore. Ijuwa duwa kimahore. Zotipena bara.